Tulia. Una hata akili. Mimi ni mjinga. Mjinga. Ah bro. Eh? Mimi ni mjinga. Wewe. Check. Unataka kupigana. Ona. Welcome again. Leo niko my area ya kina Brighton tena. Nimekuja hapa nimeitwa na Brighton kiasi hapa hivi sijui amenitia nini lakini kazi ni kazi, lazima tuchape kazi. Please tunaitwa lazima tufike. So guys, keep tuned tukisikiza Brighton vile anasema. Jo kama mnaweza mkumbuka ni mwenye alipewa pesa na Steph lakini walikosana juu ya pesa yeye irudishwa. So sijui kama maybe amepata hizo pesa na anataka kurudisha, sijui labda ni tusikie vile anataka kutuambia. Okay guys, subscribe, like, share. Kama uja subscribe, please fiction 5k subscribers na tutashukuru. So Brighton, mambo poa kwa fresh na niko fit. Naona uko poa manze, life inakupeleka fine eh. Sasa niko fit vile nafikiria hivyo manze. Sasa niko ndoko sawa tu. Ai, niko sawa na nini? Sivile umevaa tu yani vile umedunga. Acha kudunga ni lazima lakini huwezi kuwa tu mchafu unaona. So okay. Sasa umenitia hapa nini? Unajua nimefika hapa hivi majani hivi inafaa. Pia unajua my area pia ni my area yako, siwezi kaka sana. Labda nisikize chenye unataka kuniambia alafu niingie. Okay, mimi kaya nataka kuambia kwa nimekuitia hapa ni shughuli moja tu. Unajua kusema kweli Mizile do za last time zileze ulisema zimwambia sahi ma viewers ati niliomba do sikurudisha manze hizo do manze ziliisha. Sasa na mwenye alikuwa ananipatia unacheki tulikosana naye kwa hivyo hizo zile do alikuwa anapewa na Steph. Do nilikuwa anapewa na Steph hiyo naye si uongo unacheki. So mimi nilikuwa nimekuita ni kuombe kitu moja juu wewe unaweza ongea na Steph umwambie wendo mwambie namuita nadai kuongea naye juu usimwambie nadai kumuomba do ama nadai kufanya nini muombe nadai kuongea naye turudiane acheki. Unaona mimi kia nataka kwa kesi hata namdai unacheki nadai do yake. Sasa nataka tu pesa anacheki ni dendo mimi nadai unataka tu pesa pesa tu na si sasa atakubali kweli vile ulimtenda kwa ile pesa nyingine. Sasa utam approach aje bwana. Utajaribu. Unajua pia wewe unafaa pia unitetee pande nyingine jionye. Unapata wewe uliniharibia mambo yangu. Mimi nilikuwa naendelea mambo yangu safi unacheki. Nilikuwa nacheza huku, nilikuwa huku na dem yangu. Bethe mimi napenda situ moyo sana. Acheki. Unapenda situ moyo? Wewe ndo nampenda kabisa. Lakini sasa Steph mambo yangu ni mimi na yeye na pesa. Acheki. Sasa wewe mapenzi kwa Steph, ana mapenzi kwa situ moyo. But pesa Steph ndio sasa. Okay sasa okay. Mimi ina shida. Nitamuita. Sasa ni let's jiga mata make kuja. Nitamuita. Nitampigia nione kama atakuja. Akikuja ni sawa. Sipokuja labda kesho tunaweza kuja naye tena. Sitamwambia tu mambo na pesa ama ni mimi nitamwambia tu nataka tumrudiane ama nataka tu muongee. Kitu kama hiyo, sio? Unajua? Sasa hata usiseme ati ni let juu. Nilisikia tisiji juzi wameamia mali hapa juu. Sasa wameamia hapa karibu. Nimesikia kitu kayo lakini. Yes. Nimekuja hapa kufanya nini? Ama mmeleta tena mavurugano zingine hapa? Sisi tuko hapa tu kuongea tu. Karibu tu join. Story tu. Kumbe uliacha madam kwa nyumba? Alikuwa tu kwa keja. Ameniacha tu kwa nyumba peke yangu. Story gani tena? Nimeitwa hapa hivi na Brighton tu hapa hivi. Kuna shida fulani tunajaribu kutatua hapa. Sasa mnaendelea aje kwanza wewe? Naendelea poa. Kwa fresh eh? Sasa umekuja hapa place wazee wanaongea lakini juu sasa juu ya Brighton nitabidi tu nimekuja. Na mbona mmerudi tena? Mimi nimeitwa na Brighton anasema akona shida kiasi hapo kwa nyumba ya pesa. So nyinyi mnaendelea aje? Na tangu niwaache hapa ndio tuliache kama nyinyi wawili mnapendana mkaamua tu kuondoka mwende kwa nyumba pamoja. Tuko tu poa. Life hiyo hakuna ma ups and downs. Kuna. Okay. So Brighton, sasa sijui utaendelea na story ama unajua sana naona umenyamaza bwana.
cheki usifanye hivi singe kokeja upige pike kacha hata at least rafa kikamu. Tumshughulikia kunywa hadi kacha ndo atoke hapa ya. Hata mimi pia nafaa kunywa chai. Si kuna chai kwa nyumba. Kuna chai? Eh. Hey. Ah. Oh, shapi kacha ama kuna chai nyingine ndani unataka ipikwe. Ah bro, ama bro, hii story utaki ajue ni. Vicky story gani hiyo? Story gani? Okay. Huyu amesema acha tu nikwambie huyu amesema kuna vile kuna shida ya pesa, sijui pesa ziliisha, sijui nini. Pesa zile zenye alikuwa nazo ziliisha. Ati pesa ziliisha. Yaani hivi cheki, si unajua hadi tumekaa 2 months. Enyewe najua hii lakini ve tumekaa 2 months kwa keja ka tulipo na cheki na nani 1 bedroom. Na cheki. Sasa mama. Ndio maana landlord amekuja tu kubishabisha mlango hapa. Mara hata nikikwambia kitu wewe unibai. Yaani wewe tu life down. Ana amerudi chini. Eh? Amerudi chini kabisa. Bro. Kwani kuna nini by the way? Cause nimekuambia unifanyie hii unakata. Nikikwambia hii una change kwa story nyingine. Ujaambia manzi yako kitu. Si unasema unapenda situ moyo bro. Muuliza DM mwenye anajua mimi nampenda. Wewe ama lakini tangu tuache hapa hajai kucheat. Si mapenzi bado anakupea tu kama kawaida. Eh. Sasa pesa hapo kwa hela. Si alisema anafanya kazi ya online marketing. Kwani amekuja kuomba pesa nini? Sasa sijui. Ah okay. Bro. Sijui. Sasa ni kuharibia lakini bro hapa ako. Ako unajua sisi pia kama kuna shida tunajaribu kutatua unaona. Sasa nyinyi ni wapenzi. Si ndio? Na bro akona shida. Anasema sijui sisi pesa zenyewe alikuwa anategemea mahali hakuna vile anaweza pata azijaingia, si ndio? Sio anataka nijaribu kumuongelesha, kuna mtu anafaa kumuongelesha amsaidie na pesa juu ako down sahi. Mtu mgani? Huyo mtu sijui kama anafaa kutajwa. Mtaje mtu mgani? Ni mtu cheki whisky ya ni mtu fulani wa business mgani, nafanya naye business mgani. Na cheki life imekupeleka chini hadi sasa unaamua kuomba pesa. Cheki kwani nikuulize wewe ulikuwa unanipenda ama ulikuwa unapenda pesa yangu? Hapana, we unataka tuishi kwa nyumba bila pesa? Okay, cheki fanya hivi pia mwenyewe unaweza toka kwa nyumba wewe ndio mgani unataka kumuomba pesa. Ni mtu mgani? Sasa nilikubanisha ama nimekuuliza ni mtu mgani? Mtu mgani ama una mtu mgani? Sijifanyie usiende kwa keja na kama nimalize na haraka siendi. Sasa bro huko ume discuss kitu na huyu umeniambia tu direct, kwa hivyo ilikuwa ndo hako anajua tuseme, si ndio? Hako anajua. Sasa since unampenda si nafaa tu tumwambie tu kweli. Unaanzaje? Mimi najua, mimi nitaanza tu. Kama wewe unashindwa kwanza mimi nitakuongelea. Cheki, wewe unajua unaweza anza juu hiyo ni kazi yako na eh? Ongea sawa, ongea. Ongea wewe. Ongea. Sasa nikuulize, tumeanza vita tena naye. Ongea, niache. Sikuachi. Unajua, unanitaka. Unanitaka. Tulia. Unajua mtu hataki kuongea. Utaki kuongea. Unaenda wapi si urudi hapa? Utaki kuongea. Sasa yeye anaulizwa swali na hataki kusema. Ni nani? Bruce sema tu kweli. Unapenda manzi yako bro. Bado hujaumia vizuri. Bro. Fanya hivi rafiki. Buenda huko. Mimi sasa ndio niende. Hakuna mali unaenda. Hadi aniambie hiyo kitu mbele yako nisikie. Wewe ndio umemuita hapa. Wewe ndio umemuita. Sasa kama wewe hutaki kuongea, utasaidiwaje? Wewe kuna vile unaweza msaidia. Lazima niambie mwenye anaomba pesa ndio nijue kenye nitafanya. Cheki, hizo masiku zote nimekulisha sasa uko. Niambie kinyo unaniambia. Niache wewe. He, unacheza na mimi na unanijua vizuri tena. Enda kwa nyumba tumalizane na Brighton. Enda kwa nyumba. Hebu niache. Niache. Enda kwa nyumba. Si umwambia niache? Enda kwa nyumba. Niache.
Ni pesa. Sasa sasa kama ni wewe mbona hukusema kitambo at least nijue? Sasa unajua wewe ndo umeanza vita. Wadi ya kunipiga manze. Wewe ndo umeanza vita. Na usiniongeleshe. Niache. Sasa hivi ndo mtapigana kwa nyumba. Sasa ndio ananibo. Sawa. Mnapendana kwa nyumba. Tena sijika ananipenda mimi ama unapenda pesa. Nini mbaya? Unanipenda kweli ama unapenda pesa? Ni nani unaomba pesa? Kwa sababu ingekuwa ungeshaniambia kitambo ningejua hii maneno. Hii ni kwa siri yetu wewe ukaingilia. Siri gani? Siri gani? Yaani bro, kwani hapa kunaendaje? Hapa kunaendaje? Mimi nashangaa bana. Huyu amekuja toka hizi earphones mimi ndo nilimnunulia. Tena? Hadi bro ulinunua mpaka earphones. Sasa ni lazima uambie watu huyu umenibaya earphones. Wow. Hauna kitu kwa nyumba bro. Wewe broker. Hata una aibu. Hauna aibu. Hizi vitu ni mimi ndo nilimnunulia. Hata ana asanti. Bro. Bro, life imekupiga noma. Cheke du hebu chukua hii 30 bob. Uende ununue maziwa. Yeah, 30 bob. Unakwenda na 30 bob. Usifanye hivyo. Bro. Uchumeza hii bob. Uchumeza hii 30 bob na ununue nini bro? Eh, hey, nyewe umesema hata una aibu kisema mbele ya marafiki zako. Sasa cheki, naomba pesa ndio tunue kitu ya maana. Cheki. Sasa unaomba. Cheki. Unaomba. Uwezienda kazi pale ulikuwa unafanya kazi ati online. Online mafi. Hadi nikaimea. Ati unataka kufanya kazi online. Online. Sasa yana nipea 30 bob. Hey. Na hiyo ndio pesa niko nayo maana. Sasa takula nini hapa? Eh, hiyo pesa simeipata. Tupate pesa. Wapi uko umekuja hapa kutafuta pesa ni? Hey, sasa ametupa pesa. Wewe ona. Okay, fanya hivi. Yaani bro, tudu hivi. Umetupa wapi slippers yangu? Sasa so, niuliza. Sio ndio ulikula. Si wewe ndio ulikuwa umeshika hiyo slippers. Kuja na slippers ndio ile. Mwanzo kuni kwa nyumba mna survive aje kwa nyumba? Na mnaniambia wewe mnapendana. Unifala, uachana na huyu. Hata kunaja, si ndio? Nimekufala mimi. Naweza kumshiki tu kwa kichwa ushindwe kupumua. Sipigana mimi hapa. Mimi nishaogopa. Wewe bro, mimi sasa nataka kwenda nyumbani. Nimeona hapa hivi sidhani. So bro, sasa unajua story yetu imekatizwa hivyo. Si ona, si urudi tu kwa nyumba tunakuja huko. Chekifanye hivi, ingeingia kwa nyumba. Ama bro, ama mpeleke kwa nyumba alafu. Sasa itabidi nimeenda chemistry gani? Akimpeleka kwa nyumba. Usiniite beb wewe. Kwanza hata sikupendi. Sikupendi. Tena umpendi. Utajua siku hizi dunia ni round. Sikupendi mimi. Unapenda nini? Sikupendi. Kuna mtu mwingine? Tena ule yako na pesa. Wow. Huyu tena nilikuwa tu namdanga. Huyu hata ni mjinga huyu. Hauna hata akili. Mimi ni mjinga. Mjinga. Ah, bro. Eh? Mimi ni mjinga. Wewe. Check. Unataka kupigana. Ona. Ona. Ngoja kwanza. Unataka kunipiga wewe bro. Tulia. Niache pia wewe.
Rafa, unisaidie hapa. Wewe Rafa. Mimi niko singiri. Rafa. Kamera. Ona. Wewe. Tulia. Unacheza na mimi. Tulia. Hakuna aina jump gani. Ana jump gani? Hapa tunatatua hii mambo. Sawa? Tutatua hii maneno. Unasikia? Bro, nataka upeleke manzi yako home. Sawa? Home wapi na amesema nipendi. Sikupendi. Acha kifanya hivi. Usijaribu kuniongelesha wewe. Tena. Yaani unaniumiza plus una adabu. Ona amenipiga. Ona. Ona. Nikongeza. Sasa hii, sasa hii mimi ndo nitakuongeza hapa nyingine wewe. Cheki bro, bro enda kwa nyumba, bro. Bro. Cheza na mimi. Bro. Cheki bro enda kwa nyumba, enda kwa nyumba. Hey. Hey, era. Hana, hana bada bada. Achana. Shika simu. Huyo mtu anacheza na mimi. Slipas yangu nyingine iko hapa. Mimi siendi huko, huko siendi. Cameraman utatolewa mbio. Okay guys, tunataka kukata hii camera na hapa because imekuwa worse than ever. Bro. Eh? Even on experiencing. Hai manzee huku nikubaya. Mimi nakwambia hapa mimi napataga shida. Uone hata ni karibu nipoteze simu yangu bana. Manzee. Kama singekuwa. Mimi ningeumizwa. So manzee guys, thank you so much for watching. Hata mimi acha niende tu home. Sio nikiendelea. Kata.